nani? Omadi kwake mwalimu. Mwalimu, mwalimu. Msingi katika mechi hii. Ataweza kutia kibidoni si ligi moja. Sikia, imechapwa. Unakubali tu. TRF wameibuka washindi. So we celebrate and say pongezi kwenu. Well done, well done. Twende hivi, twende hivi. Aya, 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 aya. Twende, twende, twende. Twende hivi. Patia hao, patia hao. 2020 TRF FC.